ya kwamba nataka kuoa. Kwa nisubiri, ndio kusubiri na kwa kwambia basi nataka kurudi kwangu. Naambia hapana, wewe ndio kukaa nyumbani mpaka mimi nitakapokuja ndo nirudi nyumbani kwako. Basi baadaye nimekaa muda mrefu sana nilikuwa sijarudi nyumbani kwangu. Hapa bado kuna vitu ambavyo nilikuwa nimeviacha pamoja na vyombo. Sasa mwaka huu nikaja kuona kuna mwanamke ambaye anamposti sana. Mwanaume anamposti na pia yule mwanamke anamposti. Yaani kama mahusiano ni mapya. Kwa TikTok, wapi, Instagram, WhatsApp anamposti. Nilikuwa nikimuuliza majibu yake hayaeleweki, ananifokea, ananitukana hivyo. Nikiwaambia kitu kama hivyo nikimuuliza anasema wewe ndio umenipa nafasi ya mimi kufanya haya mambo. Kivipi? Sasa ni mtu mzima bwana, sio na mimi anatukana hivyo. Basi baadaye yule mwanamke wake kaja kunitafuta. Akanitukana sana. Akaniambia kwamba mwanaume kaambia kwamba mimi ndio namng'ang'ania yeye, sitaki kuachana naye, na yeye anashindwa kuniacha mimi kwa sababu ananionea huruma, nitaumia. Kwa anatafuta time ya kuniambia ili aweze kuniacha. Basi nikaa nikimuuliza mwanaume asema huyo mtu mimi simfahamu, sio nani. Sasa anakataa, kila nikimuuliza anakataa, kama mwanamke alikuwa haachi kunitafuta kunitukana. Baadaye akanitafuta, na tulikuwa tuna kama miezi mitatu hivyo tujaonana. Ikabidi akaanza kuniambia kwamba inabidi kule ambako tunakaa tuame, kwa ataniamisha sehemu nyingine. Akamwambia mimi nataka kukaa sehemu nyingine, sehemu nikamtajia sehemu ambayo nataka kukaa mimi. Kwa kama nitafutia nyumba hiyo sehemu, akawa amehamisha vitu ameniwekea pale. Basi akawa amenitafuta kwamba funguo iko sehemu fulani, ukienda utaipata, na mimi sipo. Na sasa sidhani kama nitarudi huko, kwa itachukua muda. Basi nikamwambia sawa. Nikaa kweli nimeenda hapo nyumbani, nikanipandisha sasa dawa. Mimi niko hapo nirudi mbele, kabla nipandishe dawa kwenda kuangalia mazingira. Kweli nikafika pale, huyo ipo kama kawaida, aliyowekewa vitu vimeshapangwa na kila kitu. Sasa wakati nimekaa hapo, huyo mwanamke wake kama nitafuta. Katika kunitafuta pale, nikamwambia vipi safi, kwamba ametafuta shida gani tena. Kwamba acha kumsumbua mwanaume wangu, sio nini. Kama mbona simsumbue baba? Kwani kuna shida gani au amekwambia nini? Mwanaume hakutaki, wewe unamlazimisha, naomba kuachana na mwanaume wangu. Nikamwambia sawa, hamna shida. Lakini bado mimi siamini kama nyinyi mna mahusiano, maana mwanaume anasema hamna mahusiano. Akasema hamna. Hivi juu kwa nini amekuhamisha ulipopona kama la kwanza? Ambaye mimi sijui. Basi nikaa nimetumia clip ambayo huyo mwanamke yuko ndani kwangu. Kitandani kwangu. Hata sikuamini kwa sababu kwa jinsi ambavyo nilikuwa ninamwamini huyo mwanaume, nilihisi kama vile ninaota ndoto. Kwanza nikakaa nikaskoti akili yangu, nikaona kama hapana, hebu kwanza nimuulize kama naweza kuwa hivi kweli. Nikasiamini. Akiona kabisa ndani ni kwangu, lakini bado akili yangu inaniambia hapana, haiwezi kuwa hivyo. Okay. Kabla nimtafute bwana nikamuuliza inakuaje, kwanza nikamtumia hiyo clip. Nikasema nipo maelezo kuhusu hiyo clip. Maana kwenye hiyo clip sauti yake ilikuwa inasikika. Akaniambia ni kweli naomba unisamehe. Yaani hivyo tu, ni kweli naomba unisamehe. Nikamwambia yaani unaongea rahisi tu, yaani kiufupi yaani ni kweli nikusamehe. Nikusamehe nini? Ndio hivyo, huyo mwanamke nilikuwa naishi naye hapo kipindi ambacho ulikuwa haupo. Nilikuwa naishi naye hapo, ndio maana nilikwambia naomba nisamehe kwa vitu vingi vimetokea kiasi kwamba nashindwa nifanye nini, moyo wangu unaniuma. Nilikufanya vitu vibaya vingi sana kiasi kwamba naona yaani sistahili kuwa mwanaume wako, sistahili kuwa karibu yako. Yaani sistahili, aliongea hivyo tu. Okay, sawa. Nimekuelewa. Naomba tu nimekuelewa kwa sababu sikuwa naja kuongea kupisha kwa sababu tayari kitu kishatokea na sina maamuzi ya kufanya. Lakini wangu kwa unaniuma sana. Nilikuwa nikiongea kitu, mfano nimechati naye, anamtumia message huyo mwanamke wake anamtumia mimi.
Kwa hiyo kitakachoongea na yeye huyo mwanamke anakuwa anapiga na yule mwanamke ananiambia okay, baadaye nikachukua tu kwa sababu nilikuwa bado sijaamua nini cha kufanya, ikabidi tu niachane na hivyo vitu. Basi akawa nitafuta na mjibu, sometimes simjibu kwa sababu nilikuwa bado najaribu kupona kwanza moyo wangu. Najaribu kupona. Kwa nimekaa yani nimetulia tu, simjibu wala simtafuti, sometimes nikiamua na mjibu hivyo. Basi mimi nikaa nimerudi Mbeya. Baada ya kurudi akaniambia kwamba kodi itaisha mwezi kadhaa. Kwa hiyo itabidi vitu vihame ili na wewe vitu vihamishwe viende sehemu nyingine. Kwa sababu vitu tayari nimeshafanyia ujinga na moyo wangu unaniuma, mimi nitakuondoa vitu vingine, lakini hivyo vitu mimi sitaki hata kuviona. Kwa hiyo cha kufanya tena utavihamisha hivyo vitu. Utahamisha vitu utapeleka kwa mtu yote, ukiamua kumpa mtu yote ni wewe, lakini kwa mimi siwezi kuvishika hivyo vitu wala sitaki hata kuviona. Nikasema okay, sawa, hamna shida. Kwa hiyo nikaamua tu kuvihamisha hivyo vitu na kuendelea na maisha mengine, lakini moyoni mwangu tayari akili yangu ilikuwa inaniambia kitu kingine. Nikaamua na jaribu kupona kwanza moyo wangu kabla sijafanya maamuzi mengine, kwa sababu bado nilikuwa nampenda sana tu. Nilikuwa najaribu kupona kwanza, nikishakuwa ndipo nifanye maamuzi, lakini mpaka sasa hivi sitaweza kufanya maamuzi yoyote pamoja na uchambuzi unaotokea. Sitaweza kufanya maamuzi yoyote japo maamuzi ya moyo nishapona. Najisikia kumwacha, najisikia siumii kwa lolote kuhusu yeye, kwa sababu watu wake bado yupo nao na wao wananitafuta kujua kwamba tumeachana au hatujaachana. Nipo tu sielewi kwamba tupo kwenye mahusiano au tupo kwenye mahusiano. Ni in short sielewi, japo moyo wangu yani haupo kwake tena. Huko tu kwa kila haupo, moyo wangu kwake haupo. So bado sijawaza nini cha kufanya mpaka hapo, japo ananitafuta na bado ananihitaji, lakini moyo wangu sidhani kama upo tayari kumpokea kutokana na vitu ambavyo tumepitia. Ni vitu vingi ambavyo tumepitia, hapo nimeeleza tu kwa ufupi. So nitakuwa nikisikiliza maoni yenu kupitia historia yangu. Ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Cause ni mambo mengi ambayo yameumiza kiasi kwamba hivyo jua nishaikaa alinikagugu namna ya kupunguza maumivu ya moyo. Sitaki hata kukumbuka, nilipitia kipindi kigumu sana. Moyo wangu ulikuwa na maumivu makubwa sana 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 sana. So nawacha ni wasikilizaji comment yenu nitakuwa nikisoma. Ungekuwa ungefanya maamuzi gani? Na mume ni wa mtu na bado anaendelea kukutaka, anataka muendelee kuwa kwenye mahusiano na bado wana wanawake wengine ambao bado ana mahusiano nao na bado anasema anawapenda. Ungekuwa wewe ungefanya maamuzi gani? Kitu ambacho nimejifunza